Hello. Hi. When do you boy? Hey, ni mimi. Oh, I mean the Whitney. Sasa customer. Hey. Ai, mbona ukaangi hivyo YouTube? Aje? Sinajua kuna channel ya YouTube. Mbona ukaangi hivyo? Kwani wanaka aje? Unakaa mcute hapa. Si unywa wange by the way. Ukaangi hivyo vile uko saa. Ai, wewe ni mcute. Ah, asante Whitney. Sasa, umeamua aje? Kuhusu nini? Ati kuhusu nini? Sinaona leo umekuja majioni. Ehe. Unataka overnight. Mbona unataka tuende past curfew hours? Ninataka overnight. Leo nimekuja kuambia kuhusu offers tuko nazo Koinange Street. Sasa mnaona Boyie amechukua moja. Hii moja tunaita takeaway. Tuko na takeaway. Alafu unajua wakati walifungua hata sisi walifukuma curfew hours tukakuwa na time mingi ya kutengeneza customer. Unataka tuende wapi by the way? Ah, ni mimi nachagua mahali tunaenda. Nataka nikupeleke mahali unataka. Ah. Si tuende. Awe tuende tu mahali utatupeleka. Nionyesha klasi yako imefika wapi. So nilikuwa nawaambia kuna takeaway. Takeaway ni kama yenye Boyie amechukua. Sasa Boyie naenda kumshughulikia pole ni naangusha leo. Nenda kumshughulikia vizuri. Unaona amenichukua hapo Koinange Street. Sasa ananipeleka. Sijui wacha tuwaona nitawaambia mahali Boyie atanipeleka. Alafu hiyo ofa nyingine tuko nayo, tuko na delivery. Tumeanza delivery. Unajua tuliona kuna watu wanataka services but hawawezi kukuja. Sasa na wao wanataka pia privacy yao. Sasa tumeona wacha tuwapelekee services. We take the services to the customer. So, okay, the other thing, unaona sasa tuliamua juu tunajua economy ni mbaya na sisi tuna care for our customers, tukaamua tuta drop charges kidogo. Tunawapia 30% offer. Kama huyu Boyie nimesikia ni mtu anakujanga sana, though sijaulizia sifa zake vizuri, but sasa juu anakuja sana, yeye anapata 30%. 30%. Na leo utaangukia. Anyway, sasa wale new customers tunawapia 10% offer, 10% discount yani, from the normal prices. Ina wa encourage pia hata nyem kujange, sindio? Tunaelewa economy ni mbaya. Alafu tumeamua sasa tuanzane na maboy. Wababa wanatuharibia. Hata kwanza nifunge hapa. Wababa, uliona ilianza na DJ Mo. Si uliona vile DJ Mo alifanyia nini yake? Nani yake? Ile time. Sasa after DJ Mo, mara sijui yoyine. Saita, umeona kabi wa Jesus? Nimemuona. Na vile wanajifanyanga ati wao ni wa Jesus. Yani mtu anaekwa kwa billboard, mtu ananuliwa gari. Alafu kazi ni yake. Kwani hakusikia na test familia? Kana vijana labda ni different na wababa. Vijana labda wanasaidia mtu na wababa. Unajua pia vijana wako na future. Hata kama tunakuwa hapa Koinange Street, mtu anaweza amua tu, wacha leo at least nibadilishe. Niamue tu sasa nitoke kwa street. Kwanza umesikia story ya Bill Gates? Bill Gates, divorce, nimesikia hiyo mambo. Mwenye ako na connection na Bill Gates by the way, mafans wangu, simwambie tu anini nini. A try Koinange Street. Sasa mimi najua tuwezi alawana juu mimi sina kizungu, but si ako na pesa hata nini translator. Mimi kama Whitney nimeamua acha sasa nikashughulikie Boyie. Tuone kama atanini ata nice. Tunataka Boyie nice. Nitafurahi. Lazima leo utafurahi, utapenda. Na utarudi. Lazima nitarudi. Utaita Whitney tena by the way Boyie. Unajua wasichana pale Koinange wanasemanga Boyie. Sasa mimi nikasema wacha tu leo nijaribu na Boyie. Awe Whitney. Bwana salaya hapa Koinange Street. Boyie waambie bye. Bye. Na msubscribe kwa channel ya Boyie. Ameita sijui Vincent Muhari Comedy. By the way, msubscribe please. Msubscribe. Aya, sawa.